Nane kuna mabano. Mabano pia huitwa nini? Paradesi. Paradesi. Kwa Kiingereza mwaitaje? Brackets. Kwa hivyo kwanza uonyesha visawe, yani maneno yenye maana sawa. Kwa mfano unasema huu ni wakati, kisha kwenye mabano unaweka muda. Kisawe cha wakati ni muda mzuri wa kusafiri. Pili ni kufungia maneno ya kuchaguliwa au yanayotakiwa kuchaguliwa. Vile huu unafungiwa kwenye mtihani. Kwa mfano unaambiwa kinyume cha neno faida ni, alafu kwenye mabano unawekewa hasara, koma, faidika. Kwa hivyo unapaswa kuchagua moja, si ndio? Kati yao mawili. Kwa hivyo maneno yanayotakiwa kuchaguliwa. Tatu ni utumika katika tamthilia kuonyesha matendo. Kwa mfano unafungia kwenye paradesi huku akicheka, unafungia kwenye mbesi, wewe umjanja sana. Kwa hivyo haya ni mambo matendo ambayo tuwezi kuona yanafungiwa katika tamthilia au unaweza kusema katika mchezo wa kuigiza. Kufungia herufi au nambari. Pili huu unafungia darasani, unaandika nambari ya kwanza unaweka paradesi. Au unaweka italiki paradesi. Au unaandika A, B, C, D, unaweka nini? Kabla hujaandika. Kwa hivyo ni kufungia herufi na nambari katika kuorodhesha. Alafu mwisho ni kuonyesha maneno ya ziada. Yaani lazima, si lazima, ni ya ziada tu, yanatoa ufafanuzi. Si lazima yawepo, ya ziada. Kwa mfano bahari unafungia kwenye paradesi, mahali pakubwa penye maji mengi huvutia sana. Kwa hivyo si lazima yale maelezo ya mahali pakubwa penye maji mengi kuonyesha bahari itumike pale. Tupige hatua alama hisi. Na matumizi ya alama hisi ni moja tu. Ni kuonyesha nini? Hisia. Uitoje kwa Kiingereza exclamation mark, si ndio? Uonyesha hisia. Kwa mfano unasema, "He? Sikujua." Kwa hivyo hisia hizi zinaweza kuwa za uchungu, huzuni, furaha. Sita nukta pacha. Nukta pacha hutenganisha saa na dakika. Kwa mfano unasema ni saa 10 na dakika 20 alasiri. Kwa hivyo unaweka 4:20 alasiri. Unaweka 4 kisha nukta pacha au koloni. Pia hutumika kuorodhesha kumbukumbu. Tunaandika kumbu. Kisha unaweka, baada ya kumbu, unaweka nini? Nukta pacha au koloni. Kisha unaandika ni kumbukumbu ya pili, kikao cha 12, mwaka 2022. Pia inatumika katika insha za ratiba, kutenga muda na matukio. Insha ya ratiba, muda na matukio. Kwa mfano unasema ni saa 2, unaweka nukta pacha, kuwasili kwa wageni. Pia hutumika katika maandiko matakatifu. Kwa mfano unasema Mathayo, unaweka nukta pacha. Samahani, Mathayo kifungu cha pili, mstari wa kwanza hadi wa 10. Kwa hivyo unaandika Mathayo 2, unaweka nukta pacha 1-10. Pia hutumika katika mazungumzo. Kutenga wazungumzaji na matukio. Wazungumzaji, hapana, wahusika na waliosema, yani wahusika na walioyasema. Mama, unaweka koloni au nukta pacha. Njoo hapa Baraka.
Kutoka pale tano ni alama ya kuuliza. Kwanza, alama ya kuuliza hutumika katika maswali ya balagha. Unaulizwa, mnaandika sahihi? Ama unaulizwa, unasoma somo la Kiswahili, si swali ya balagha? La kusitiza tu. Na pili, hutumiwa kuuliza maswali. Ulikuja lini? Nne, kuna alama za kunukuu. Za kunukuu ni mbili mbili, na za mtajo ni moja moja. Alama za kunukuu ndio zinaitwa nini? Alama za usemi, si ndio? Mbili mbili. Alafu alama moja moja ni za mtajo. Kwa hivyo zina matumizi tatu. Kwanza, huonyesha maana fiche ya neno. Hilo neno lina maana fiche. Kwa mfano, huyo ni jogoo wa hapo kwao. Ile jogoo imewekwa alama za mtajo, yani moja moja, kwa maana ya yeye ni bingwa wa hapo. Pia alama za kunukuu huonyesha lugha geni. Unaandika yes, alijibu kwa kimombo. Na ile yes unaweka mtajo, yani moja moja. Na mwisho huonyesha nini? Maneno ya msemaji. Hata unaweza sema katika usemi halisi. Maneno ya msemaji. Tatu, nukta mkato. Pia huitwa semikoloni. Usimama badala ya viunganishi, yani uandikwa badala ya kiunganishi. Kwa mfano unasema inafaa utulie nyumbani leo. Semikoloni, bado una uchovu mwingi. Kwa hivyo badala ya kusema inafaa utulie nyumbani leo kwa sababu bado una uchovu mwingi, badala ya kutumia kiunganishi unasema inafaa utulie nyumbani leo, unaweka nukta, pacha au nukta mkato. Asamani, nukta mkato au semikoloni, bado una uchovu mwingi. Na pili, semikoloni huonyesha kipumuo kirefu. Mfano katika sentensi, Mandela alikuwa mzee, alikuwa na miaka 95. Kwa hivyo hata hapo unaweza kufafanua.